Hatimaye ilikuwa siku yao kotini. Katibu mkuu wa shirikisho la olimpiki nchini na naibu rais wa shirikisho hilo, Pius Ochieng, ambao walikamatwa na makachero weekend iliyopita kuhusiana na sakata ya kikosi cha taifa mjini Rio nchini Brazil. Hata hivyo, Steven Soi aliwakilishwa na wakili wake. Mr. Soi was admitted yesterday in the evening. And I do have a document about his admission. And he's still in the hospital. Soi alikamatwa Ijumaa iliyopita pindi tu alipowasili nchini kutoka Brazil na anatarajiwa kotini Jumatano ijayo. Upande wa mashtaka uliomba mahakama itoe amri ya kuwazuilia wa washukiwa hao watatu kwa wiki tatu uchunguzi ukiendelea. Mawakili wa washukiwa hata hivyo walipinga ombi hilo huku wakipuuzilia mbali madai ya upande wa mashtaka kwamba Ochieng na FK Paul wanaweza kutoroka. A charge of theft, abuse of office, neglect of duty. Those are charges that can proceed, they can investigate even as the accused are granted their rights to bail. Hatimaye hakimu aliwaachilia Ochieng na Paul kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi laki mbili, huku kesi yao ikiratibiwa kutajwa September 19. Each respondent may be released on a cash bail of 200,000 shillings. Number two, they shall report to the DCI headquarters twice a week with effect from 2nd of September. Banandong, Citizen Nipashe.